Ngumu kupata vitu. Wa, kwani vitu mingi zimeisha aje? Na vile Nairobi kila kitu inakuanga tu kila saa. Basi niuzie mitochondria zile ndogo za 50-50. Wa, wa. You're supplying young weekend. Supply ya kujangi weekend. Bado ni changa, bado sini matien. Lakini goals zenye tunapanga high kuliko hill. 1, punda kuspin. 2, kawedo jijini. 3, chukue mamili adi hauna baina meli. 4, tupate watui. 5, kahau kazuri. 6, alafu katui kamoja please kaitwe kamimi. 7, shop in Dubai. 8, luku za Versace. 9, kazi kubambi. Tunabai shares. Niaje wasi. Welcome to another K-Plate video. And here we are all about food and family. So leo, aki hiyo chat out tararua watu maprank. Tuko ushago guys. So tunataka kupiga mtu wa shop ka prank. Hey. Shop yenye tunakuja hapa ya ushago. Tunataka tukifika hata tuko hapa karibu na duka. Hata tuko kwa shop ndio. Tunataka cause limone ako busy. Tukiingia hapo tunaanza kuitisha vitu hakuna. Tuko na osmosis. Uko na photosynthesis. Mimi nataka nimuulize ogazi. Mko na ogazi. Alafu aseme yako nayo umuitishe. So guys, okay. Tusikie venye tutakuwa tunasema tu zile za uko na mitochondria. Nisikie venye tu atasema. So guys, acha tusikie venye tutakachapa. We, I hope itaingiana. Hii nayo tumetoka bali for this. So, let's go let's and do this. Acha tuingie. Hi. Hi. I want to buy some photosynthesis. Hey, Maisha. Photosynthesis? Basi niuzie carbohydrates za 50. Ah, hiyo nimemaliza. Hakuna? Na je, uko na orgasm? Ah, hiyo angalia hapo next. Orgasm tuangalia hapa next. Kweli hizi vitu, huko basi vitu hazipatikani. Haya, tabu ngumu kupata vitu. Wa, kwani vitu mingi zimeisha aje? Na vile Nairobi kila kitu inakuanga tu kila saa. Basi niuzie mitochondria zile ndogo za 50-50. Wa, wa. You're supplying young weekend. Supply ya kujangi weekend. Na hizo vitu unazijua? Hapana. Hadi unashangalikia nini anasema. Sasa, ye tumetaka kukuprank, tukuulize vitu hata azieleweki. Umepatika. Tunafanyaga pranks za YouTube. Uja tuona YouTube. Wana venyadi anashangaa watu wanataka nini. So tutakuonyesha YouTube yetu, hiyo ndio tunafanyanga, tulikuwa tu tunakuprank. Na hiyo gazi mwanasema tuangali hapa next. Amesema amemaliza asubuhi, ametumia gazi yake asubuhi. Tebu ambia watu tumemaliza tuende. So, hiyo ndio prank ya duka ya ushago. Na imekuwa hapo. Sasa sisi ni kurudi sasa. Ambia watu nimepatikana. Nimepatikana. Aya, watu wangu, tutaona nini? Until the next one. From us to you. Bye bye.